Okay, wapendelewa wa Radio Kula zote Tanganyika mahali popote mnapatikana Kalemi na kando kando yake yote. Acha tukwambie kama tuko tena hapa kwa habari za mitaa. Habari za mitaa ni emission yako, emission yangu, emission yake, emission ya watu wote. Na wakati tunaanza hii emission yetu ni kusema kwamba tunapenda tujue eneo mwa fulani ambao tunakuwa nayo haja ya kujua. Unajua kwanza acha tumshukuru Maulana, Mungu aliye mbinguni na ardhi, sababu kulala na kulamka si kawaida lakini ni muujiza kutoka kwake Jehovah. Ndio maana tunafurahi sana na leo tena wewe ulizalikia Mkalemi ama huko mgeni wa Kalemi, lakini kupitia habari za mitaa itakujuza, itakujulisha Kalemi ni nini, Kalemi ni wapi. Na ndio maana leo tena tuko mweneo mwa fulani hapa. Hii eneo utaijua na wakaaji wa hii eneo ndio watakwambia. Lakini tuko mprovinsi ya Tanganyika. Hii eneo hii wakaaji wa ndio maana tuko naye Dominique upande wa kamera, naye bwana Yave Mushide ku regie final, naye bwana Rashid Mulambe kule mwenyewe anakufanya. Kwa hiyo za mitaa naam, usiwazi kama mimi ningia mnyumba, lakini ni sehemu ambayo tutaizungumzia mimi na wewe leo. Sehemu ambayo tutazungumzia mimi na wewe, tujue tuko msehemu gani na tuko kwa eneo gani na kuko nini kwa hii eneo. Basi utapajua na utapaelewa pamoja na sisi. Unaona hii Andrei iko sasa vile ni kwako ni kigeni, au upajue wala upaelewe, lakini utapafahamu leo kupitia habari za mitaa. Kuwa pamoja na mimi, tunaelekea ni karche gani, lakini tutajua tu, atatuambia mimi na wewe. Karibu pamoja na mimi. Okay, wapendwa, kama vile niliwaambia tuko kwa habari za mitaa, na habari za mitaa tunakuwa napita eneo yote. Na leo tunabatika kufika mweneo moja fulani ambapo tunakutana na ndugu yetu moja na yeye mkongomani, tena mtu wa Kalemi, tena mtu wa Ikartier, atatufasiria kwa majina anaitwa nani. Anaitwa Kibango Grass. Grass. Na huko mkaji wa hapa. Hapo kwenye tuko ni wapi hapa? Hapa tuko kuna ni kukaa nani? Kadastre. Bora. Sasa hii eneo ni eneo gani? Eneo ya Avenue Kadastre. Aha. Sasa mimi naona huko mamvuma mwa hiyo kunafanyika huko. Ni mvuma gani huyu? Okay. Huko kuko soko. Kuko soko. Ndio. Soko iko huko. Iko huko. Ndio bana, ita soko gani? Atujui soko inajikuta je huko soko. Sikia hapa benye kuwa huko. Hawana kitansi. Hawana kikote. Sikia kuwa benye banalipa kitansi. Beko msoko alikuwa. Mimi tunajiuliza hivi. Bajan taxateur beko na kuwa banalisha hapa makuta. Ah, baba niko kupembeni. Si makuta hapa kupembeni. Tunaendaka wapi? Usuno tete les agents taxateur banapita mu soko na bale ba mama banalipa makuta, ba boutique wanalipa makuta. Hapa makuta yabo ya huku wemo na pichi yako. Inaendaka kwa nani? Bitu yote kama mnatembea. Na mshukuru sana kwa mnatembea, mna verifier. Huku mnatembea. Iko iko sasa nikupembeni huko. Tena kupembeni sana. Sasa vile kumalweka. Kupembeni sana. Cha kwanza ifo muna verifier. Papa, huko bantu wanakuya, eko tu wanapea na papeka bakabambi hapo. Mina jean de l'état. Ou deja ko pale, atasikia boka. Na makuta papa anampatie. Anafika pale, makuta papa anampatie. Ile makuta inaendaka kwa nani? Make des autres moyens, kenye hatuyo kwenye iko natokea sana. Merde la kwenye eko nakatala. Kasele mambo ile. Wapi kwenye kuna kosa kasoga magharibi? Wewe hapa kuna fanya kazi gani? Mimi niko mchuruzi, mchuruzi wangu ndio kidogo pale. Nikifunga pale magharibi mimi naenda kule kwa barabara. Kufika tena kule niteleka, sema toka tosha hii haina faida kuteleka. Sasa hapa mnatia kuteleka hapa. Motorization ya nani? Ama ni soko? Bwana unasema ni soko mabwaka. Na hii nako ni mabwaka? Hii ni quartier. Ndio tunaformeka petit soko. Petit soko hapa. Ndio. Jina yake ni petit soko nini? Jina ni kasoko tu akakota fasi. Akana jina. Ni mapasire za watu tu ndio watu. Me akana jina. Akana jina. Ni petit soko tu. Petit soko tu. Ndugu yangu alikuwa anajua lile. Ni petit soko. Akana jina. Mena ni mkartie, ni mumavenia, ni mumanyumba abatu. Meba naforme, bako napata nini ingalawa nini? Ingalawa kidoka ya batoto kukula. Esiko naweza kutuambete na magumu gani nye mko nayo, mwai kapeti soto? Hakuna magumu. Hakuna magumu yangine, magumu ni ile tuye tuko na yona pale kubalabala. Me huku mamu ni sawa? Huku kwanza kukua MP. Huku tunekala tunarizika tu. Munaishi je huku, na serikali anajua kama mumu kuhuku? Serikali?
Eh, serikali anajua juu ba mabitanti banapita kwa mbati za tele wanakia ba banalomba ma franga zao za kitanzi wanapita moto moto paka kule Kalongolo. Pale tunapenda tunapenda tujue. Wapendelevu nadhani naona waza jiulize ile ulizo. Bo hii haiko soko ya yaleta. Yaleta soko alitanje kwa pale. Soko aliteko kule. Huko ni fasi ya maparcele ya bantu. Maparcele ya bantu mimi bo banakuja tu. Na ni kwa sababu ni quartier. Ni quartier ndio quartier kadastre. Aha, sasa mtu anatereka mbele ya nyumba sijui hapa ni kunyumba yake na anatereka. Na barakia mkata bitansi. Bana bitansi banakuja pako anasema hata ifo mulipe bitansi. Tuna bambia tulipe bitansi mkarche. Na soko za kabambi siko kule kubarabara. Maki isha kwa ni soko tu inabili ipate jina. Bo ukia bo njubu mtatembea mtana mnangala kule kota mtana ali gisi kwa imetua sawa ni soko meni batu tunjo bana jiforce force juu ya maisha yuko mubaya ya tuseme ya pei yetu ya Kongo. Maisha yuko mubaya ya Kongo ama ya province yetu ya Tanganyika. Kama vile hapa tunaweza kusema maisha kwa mbamu province yetu ya Tanganyika pasike franka hakuna. Franka hakuna mu province yetu ya Tanganyika. Mina shukuru ndugi yangu sababu yenye unaseme inafika. Tunashukuru sana. Asante. Tunaendelea ndugi yangu ni habari za mitaa ambao tuko mwayo. Dominique. Ni kapeti soko. Akana jina. Ebe, tunapenda tujue. Tunapenda tujue ndugi yangu. Tunapenda tujue. Wala wapendelevu wa Radio Kula za Tanganyika, kama vile nalowaambia tuko mwa habari za mita na hii quartier yenye tuko mpaka hivi bado hatujisitio tuko wapi, ni maparcele ya bantu ama ni soko yenye leta ile kiaba patia bibanda ama banakataka banalipaka na bobitance au ndio maana pedetre ni mara ya kwanza kufika humo na wewe mwenye uko pale nini katre kwe ni yako ya kwanza kufika paske abajue faida ya emission yetu ni nini. Kwa hiyo tunapenda tujue kama tuko mnashika mbule nduga natuambia kama biko na matatizo tu. Ikifika magharibi bakienda ku barabara pale pa bifikation. Bana bafukuza. Asema haikiki. Oh merde de la ville njoo na makataza. Tujue ni nani, ni kweli au ni bongo. Bana sema ni soko ya nini ya bwaka nzoto. Naam. Hii iko sasa vile ni fase ya kwanza, ni parti ya kwanza, mimi tunataka ingia mu parti nyingine hapa. Wanatenda kutana tena vitu vingine. Wewe mwenyewe unaanza tafuta nitapata wapi hata occasion? Tapata wapi hata telefoni ya kukufa? Tapata wapi hata kiti? Swate kitanda, swate television, swate nini? Lakini tukwe pamoja mimi na wewe. Kwa hiyo tukwe pamoja basi. Oui. Fresh. Dada jambo. Abar. Mimi jina langu ni Steve. Wewe jina lako nani? Marie. Marie unaozisha nini? Maoni. Dada subiri basi niona kuuliza. Da Marie. Jina nzuri lakini Maole unaozisha wapi huko? Uko na ofisi moja huko natembea tu naye. Unatembeza. Unaipata wapi Maole kwa kuwe kupata ukwe na uzisho, unaitoshaka wapi? Nena nje ya taba. Nje ya taba. Mpaka Rugumba upaka wapi? Kaingele. Rugumba Kaingele. Aha, njoo na wewe pigo unaenda kushama. Nalangulaka. Unalangula. Unalangula mkipimo gani? Mubasin petit bassin. Mubasin. Ya munene. Ya ile munene ngapi? 15,000. Na unakia kuuzisha panda kwa mbele juru njoo inaishaka. 3 jours. Kisha unapata ngapi mwele 15,000? Mimi sikuingilia lakini tunapenda tu tuko nazungumza. Unapata mfaida 5,000. Ya 5,000. Donc unauza mkenze unapata 20. Transport. Transport 1,500. 1,500. Unatosha tena mfaida au iko hapa ile transport? Iko hapa. Lakini Damari, eske unajua hapa kwenye tuko ni wapi? Hii eneo kwenye tuko hapa ni wapi? Hapa. Siku nani? Kunini? Kumabwaka. Kumabwaka. Kuma? Bwaka. Bwaka. Ni mulugha gani ile kumabwaka? Ni mulugha? Sio. Haujui? Bo, maana yake nini kumabwaka? Maana yake nini? Sio. Haujui Aida Marie. Wewe unasema kama kumabwaka. Bo, huko ndio maana yake nini? Ni fasi biko nafanya nini? Biko nakula uzisha. Biko nauzisha nini? Osha bitu. Bitu ya mbia ina gani? Ya mulele gani? Sabili mabiti, manguo, masani. Ya mupya. Hapana. Ya zamani. Ya zamani. Maana yake ni fasi hiyo anauzishaka bitu ya zamani. Ni fasi hiyo anauzisha bitu ya zamani. Asante sana Marie.
Haya, wapendelevu tulikuwa na David Amari, unamsikia namna gani anajifasiria. Anasema ni fasi yenyewe banozishaka bya zamani, fasi ya bwaka. Sasa leo tutajua. Tutajua leo bwaka. Tutajua leo. Unajua kama unatembea na RTGT, kama unafuata RTG utakuwa unagundua kila kitu. Utakuwa unagundua kila kitu. Na habari za mitatu na nafasi yote. Ikikuwa Rugumba Kaengele, Rugumba Kibonde, ikikuwa Kumakanda, ikikuwa Kapulo ya Balimu, ikikuwa Katre kwa bana bandale kimia de, ikikuwa Kamkolobondo eneo la kula samaki, ikikuwa nini Tabakongo, fasi yote tunakuwa naenda. Kupitia nini habari za mita. Asema hapa njoo bano zishaka nini? Nini? Hiyo jina mimi nasaulika. Takumbuka huko. Unikumbushe ndugu yangu. Haya, nasaulika. Bwaka kama niona saulika ile jina ndugu yangu. Unajua niko Bwaka. Vana, wapendelevu wa Radio Kula Zote Tanganyika, mahali popote mbona patikana Kalemi na kando kando yake yote. Ndugu yangu, ujifanye mjinga njoo utajua. Na ukijifanya unajua sana utakuwa ujue kitu. Yes, tuko hapa ni eneo mambo nilikwambia tunaenda pale. Na tunishafika njoo hapa. Bandu kwa mjambo? Jambo sana. Mimi kwangu niko mzuri. Na mwemko bien? Na shi tuko bien. Mimi jina langu ni Steve. Mimi jina langu ni Steve. Mama jina lako nani? Jina langu Janet. Mama Janet. Mama Lavi. Mama Lavi. Mie ni mama mtumishi Neema. Mama mtumishi Neema. Haleluya mama. Amen. Na hapa mama Janet. Hapa tuko wapi? Hapa tuko Kisebwe. Kisebwe? Soko babwaka. Soko babwaka Kalongolelo soko babwaka. Soko ya Nsoto. Bwaka Nsoto. Ile bwaka Nsoto ni mulugha gani? Bwaka Nsoto ni mulugha Lingala. Ya Lingala. Njo bwaka Nsoto. Maana yake mukiswahili? Unatupa mwili. Ya Rabbi Allah. Tupa mwili. Mama njo vile? Sijue kama njo vile. Sasa wewe hapo uko unafanya nini hapo? Niko kusoka ya bwaka Nsoto. Bwaka Nsoto. Mama, sisi tunapenda utufasirie kidogo tupate kujua maana ya bwaka Nsoto na hii soko lipatikana tuje hapa. Maana bwaka Nsoto, kama uko na shi, uko na probleme, mwako walifukuza mtoto kumasomo, wale ligonjosha mtoto, mangi hapa kutu ni intervention rapide. Unaona hakuna kutenda kopesha makuta. Unatosha tesa koshi yako na ba msoko, unambia wanamu nipati kidogo, nene nisomesha mtoto, wala ni mtunzishe, wala ni emeleva toto. Kisha wanakupatele makuta mbio mbio sam probleme. Juna shusha bei, na shi tunatereka pale, na chitu naangalia mo kidogo. Manaki ile bwaka iko sasa vile kitu hautakiuzisha tena mbei ya ni kitu kia okazio. Ni inakuwa okazio. Maki ile hautaenda pana dele, hautaenda chino. Maki unaenda unaacha tu bei chini, unapata franga yako yetakusaidia. Sasa vile uliuza kitu ku mu vile, uliuza mu magazin mu $100. Sasa vile niliuza hii kiti, niliuza $500. Baki nipatia hata $100 ndio kamata. Inakuwa divisé par deux. Bwaka Nsoto. Bwaka Nsoto. Unatupa mwili. Unapata makuto na jisaidia. Sasa wewe mwenyewe unapenda kuiba. Wewe mwenyewe unapenda kukoe volume arme. Waanze pigana mipanga munini mu manyumba. Sikia mimi niko nakwambia. Kumbi kinato yako nyoko navala. Inaweza uzishiwa hapa. Uzisha kutosha crise. Jua hata mzungu alishaka anza alikuwa navala. Jua atoke crise. Muzungu kabisa. Tulisikia ba mizisie banaimba. Occasion de calomnie. Hii ni occasion de calomnie. Acha niongee kwa na mama mtumishi hapa. Hii maneno mimi inanifika kabisa. Occasion de calomnie kabisa huko na inanifika kabisa. Unaona hiko sasa vile ni occasion de rope. Occasion de rope banatuletea bitu yenyewe batu ya Bulaya. Banatosha vile bingine mtu mwingine anaweza kuwa na bitu binisha yala munyumba. Aunake kisa kubifula vinakuwa buchafu. Anapunguza bimoya. Huko bangina baji weze banauza vile vya bei chini. Na mwingine anaweza kuwa iko na magumu banamfanya mtoto wake operation. Mtu akumkopa ana. Anaenda anaujisha bei chini na solde bitu yake ya munyuma anapata makuta dar. Anaenda anatunzisha mtoto msaada ile siku nyingine atapata franga na kurudisha bila bitu. Bakamfukuza mtoto kwa masomo anatosha bitu yake anaujisha makuta ya mangu. Anakuya anaujisha na namlipia mtoto kwa masomo. Alafu inasaidia watu juu leo watu wabakopeshanake tena. Ukienda mtu akukope hata
kukopa anakuambia sema utakuwa magari. Eske hii soko inasaidia batu sana? Inasaidia tu sana. Benye walikuwa bunchi banakuwa manavala manguo. Benye abakuwa na salo ya kuikaria bananja kupata salo ya bei chini. Salo hapa ilikuwa mpaka 800 dolari. Meleo utapata salo ya 300,000, ya 250,000, ya 350,000 unapata kubwaka Nzoto. Okay, kabla tujue maartikle gani ambayo inauzishwa hapa, nipate kujua kwamba hii eneo muliipata je na nani mwenye alimionesha kama hapa munaweza uzisha bitu hapa? Unajua maendeleo ya ba mama, leo ba mama babwana bapate salaire tena. Mm. Ba mama bananja angaika batakomalisha je batoto. Alafu mm. anaangalia ole akomalisha hata si leo batumishi kama unaona tunaikala msoko. Nijua kusema tusileme bashirika. Mm. Tunakuya sema nitafute kidogo nione gisi ya kukula juu nisileme bashirika. Mama anakuya anahangaika ole akusema ataenda mbali na iko na batoto. Si batumishi tunatoka ole akusema nitaacha bashirika niende mbali sitaacha kazi ya Mungu. Mm. Unakuya kujangaisha msoko. Mkwenda anahangaika na sasa nitakamatia wapi? Ndio nasema bo hapa mimi nianje hata kujisha yangu ya mumwili ni ujisha mkujisha kutereko nona banauza nenda mudabe nengia lupango kulupango mama hauna vile biaisha choko nipatia na mine nende nuisha anatosha vile bisha kwa bia mingi anakupatia unenda ujisha naona gisi utakulisha batoto naona gisi utakulisha batoto yani tupa mwili utoke utoke mkrize iye neo ni nani iye neo ni nani mwenyali mipatishia hayo hii fasi iye neo tupatishia hayo ni baba yetu Honore alituonea huruma alitusikilia huruma baba yetu Honore Mungu ambariki Mungu ambariki kwa api amtendee mema au baba munitafutie papa Honore Mungu ambariki amtendee mema kani kwa gisi ni baba Honore asante sana hapo hey. Nitaanza kujua kila kitu kijingine bon twende kwanza tuone hapa kuko kuko watu wengine hapa ha? Tuko awi awi ukipenda kiatu ukipenda kila kitu kiko hapa na ni soko ya Bwaka Nzoto. Niko na dada moja hapa jina lake anaitwa Baba Ata. Jina lake anaitwa Baba Ata. Kwa hiyo tunaendelea, acha nisalimie ndugu zangu hapa. Mjambo baba. Jina langu mimi ni Steve. Ndiyo. Dada jina langu Vumi. Vumilia. Kaka jina langu ni Meshake. Mashaka, sio simesotia. Meshake. Meshake. Hawi, tuko na Davu Milia, tuko na Kame Meshake. Na nilikuwa napenda tujue tu hapa banasema kama ni pa soko. Hapa ni kusoko ya Bwaka. Bwaka. Mimi na Bwaka maana yake ni kusema nini? Bite occasion. Bite occasion. Hii tunasikia kama occasion d'Europe, occasion d'Europe. Hapana. Bite ya munyumba. Mtu occasion d'Europe. Occasion d'Europe. Mais hii ni occasion de De Kalemi. Oui. Ni kale chini. Kazio de Kalemi. Bale bale. Basi. Ingia tu. Dada Bahati. Dada Vumi. Tunekala. Kwa hiyo wapendelevu tuko hapa na dada Vumi. Na tuko na kaka Meshaki. Aha. Kwa hiyo mnaniambia kama Bwaka Nzoto manake kutupa mwili. Ndio. Occasion de Kalemi, ce n'est pas occasion d'Europe mais occasion de Kalemi. Sasa hii eneo nani alimipatishia hapa? Nani anaweza niambia ile ulizo yangu ni wapenda nisikie kama ni mama atanifasirie. Si hapa tu. Mwenye parcela ndio tulimulomba kanjo akatu. Akatuambia tuanze tu kuishi hapa tunamlipaka. Si peke tu mu magumu ya kina mama ndio tulikree. Njala ndio litupatia hapa. Njala ndio litupatia hapa. Njala. Ulala. Ula. Kwa chada kuachiwa ndio tukakree si ba mama ndio tuko na. Babwana biko na mi desevari bana miachi. Ndio. Babwana wengine hapana makazi. Bengine anakuacha vile na madepansi ya batoto njo na sisi tunakreye. Niseme kwa kuikala yenu hapa muko muraha ama ni magumu njo nameweka hapa? Magumu njo natuweka hapa. Magumu? Ndiyo. Maki muko naikala hapa mutaki? Hapana. Haiko kutaka yako njo kwa hapa? Haina kutaka yako njo naikala hapa. Yani ukipata kazi ngino utatoka hapa? Napata kazi na mina acha hibe niko naikali. Hapa yo. Yo. Bas. Ndugu yangu. Dada tapitia kubaridi njoo tutaongelea paske jua iko. Ndugu yangu kama kuko mabitu mengine yenyewe sasa unasikia na semo, unasikia paka na nyele mu kichwa nasimama. Jina yako uko Steve. Uko na jangu na mimi niko Marlene. Jina yangu miko Marlene Kalonda Musonge. Sasa hapa uko nafanya nini?
Miko na chuluza. Una chuluza nini? Tuko na chuluza bia zamani. Bia zamani. Hii soko jina yake soko gani? Kuko soko Lukuga Kisebu nyimbo hii soko. Ini soko ya Bwaka. Ya Bwaka. Kuko mtu ana makuta ya kuemea, anabeba kiake kia munyumba anauzisha. Kuko mtu yuko hospitali na mtoto anabeba kiake kia munyumba kinamsaidia. Kuko mtu yuko mukasho anauza vyake linamsaidia. Acha niseme hivi vitu si mie. Nilikuya kufuata babangu alikufa. Sasa nakuta hii soko iko hapa, nilikuwa nateseka kulala na njara ikanisaidia. Bwanangu hana kazi. Ni dariste mubarabara akusukuma atutakula. Njo sasa tuna kreye akaka soko kama bulongo. Tukipata makazi hata ya kutumikia benzetu mumanyumba beko na mapossibilite. Tutaweza kuikali. Bwaka. Bwaka Nzoto. Wapendelevu, kwa hiyo tunendelea na mambo ya Bwaka Nzoto, unaisikiaka tu. Naam, ni sema kwamba dada nasoriga tena jina lako naweza nikumbushe. Jina langu ni Da Giselle. Da Giselle. Mkaaji hapa Kalemi. Mkaaji hapa Kalemi pembeni ya Hôpital Général. Da Giselle. Unakuwa na miaka ngapi huko Kalemi depo utoke kwetu? Depo ndio hapa na mimi nikala kwa tumu nazaliwa huko, niko mzaliwa wa huko na komalia huko. Bunyumba wangu wa kwanza niliolewea huko, napata deception narudia kwetu. Sikuona ya kufanya, sisi kufanya kazi yenyewe sijui. Ndio nikaona benzangu biko nashinda hapa, sasa kumbe niungane na benzangu nianze kuchuluza hapa. Ndio nakuwa nachuluza, utakuwa naikala hapa, leo tunanyanyasika pa hii soko. Inakuwa muzazi yuko na watoto wake kule njala isha mukangalia, anatuma mtoto wewe ushishe vitu hapa miniti mbili, baada ya kutukamata bana polisi tunafungwa. Ile leo makuta kwenye na 50 mile kwa nachuluza, una bwana mwenyewe na salera ile 30. Kisha tena leo makuta unakulipa kula polisi, tunanyanyasika hapa ya ajabu. Hatuitu tuchuruze tena nini? Mtu sasa vile mimi bwana bana makazi. Mtu sasa vile mimi depo nilikala kwa tushapata bwana kuniweka kunyumba. Hapa tani kibaya tu sodego na salega 3000 fra. Naacha hii kazi juu nishapevuka ya ajabu. Ni kwenda hapa kadogo tunaweza kukamata na polisi. Kadogo tunaweza kukamata na basoda kadogo. Maka tunazaraulika. Leo wakurani waku baba basoda baku kama reba nakuya. Wao mwenzetu alikaa kutuiba. Baba anapaka kutukama tunafungwa. Huyu naye atakwesema oh hivi na tunafungwa. Maka tunateseka tu tutafanya tena nini? Da Giselle ndio jina. Mimi naona maneno huko nasema ni ya kweli tena na ya hakika. Na huko nasema huko makini kabisa. Na soko nasema unaangalia province yote ya Tanganyika biko na kufuata pale. Maire de la ville iko na kufuata, gouverneur iko na kufuata, vice gouverneur honoraire biko na kufuata. Na ni kusema kwamba kuko na magumu nyuma unapata mwa soko. Tunaipata ya sana, tena zaidi ya sana. Hapa shuko mko basora mama anatoka kama are. Balagala bito ya kutuzisha hapa. Mkutuzisha tu muminiti kama ni mwenzao walifanya puchi yabo. Kia kutuletea bitu hapa si mukuuza tu benzetu wala nyangu kama kia wala fungwa. Ba kutufilme na kutufilme bila manini bila nakuna maplenya kuna nini. Sasa kumbe vile si tusha mpenda Zoe tupendi ya toki. Mere de la ville tunamupenda. Misa vile Zoe na mupenda sana kushika tawa bangwa linizala. Bon, sasa bari biko na minyanyasa vile. Samu biko na minyanyasa vile. Mwe kilio yenu mungu naipeleka wapi? Atuna kilio kieto. Atuna fosia kutegamia. Jusa vile mutu sa vile mia hapa. Ataba kiniambia election hapa yuko ono mvote na internet mvote tu gouverneur juste apende atoka ila sina titre. Kwa hiyo mimi tunalilia. Unaona kama mimi niko na kata kule niseme kwamba atwende mambo ya election parce que yakoni mu 2023 ndio itakuwa. Hapa tuko nasema magumu nyoko nayo hapa. Parce que mimi nikiangalia hata position yako nyone. Hata position yako nyone ikala. Mugumu iko ingambo na mugumu ingani iko. Sasa mukona serikali nayo mnafanya nayo namna gani serikali? Juu serikali kwanza njoo ile kwa leo tumenanse. Mtu sasa vile mimi hapa niliuzaka kitu kimoya. Kile kitu kimama mtoto maana kia hapa kutupatia kile kitu sasa mama yangu anatutuma mtoto mlogeto la kaoka damu. Muminiti tu kidogo mwangi kutukamata hapa tunafunga. Hivi niko nalipa kitu ya 4000 fra. Sasa wewe ulisema kwamba hii yenu ni soko Bwaka Nzoto. Maana yake sasa hivi kuna hii kanzo yako hapo ukipenda tai saa hii. Hapa tu mtu akipenda sasa ndio naipenda kanzo yako na fula. Unafula. Na fula nampatia mtu jua naipenda na mimi niko na njala. Ndio naitosha kitu changu na ujishi. Sasa bale bingine mumu nabipataka bile bintu wapi? Paka yako vyote kama vitu ya kunyumba inaisha. Sasa bila kitu tunaikala hapa. Kuko mtu mwingine anakuita hapa twende kunyumba yangu unaenda kuuza. Na kuko mwingine anakuambia niko muirisha sasa mtoto wangu anakauka damu. Anakufuata hapa na bitu hapa kwa soko anataka kuuzisha. Wewe unamuuzia hapa dada kwako ni wapi? Bengine tunatoka. Tunaenda hapo paka kunyumba. Pale tunaelewa. Yaani haiko kama
kila mtu njeko autorize kuuzisha humo. Donc iko ni mtu anatoka na kitu yake kule kunyumba anakia kupatia wewe mwenye unauzishaka humo. Ndio dalali na wewe unafanya kitu yangu cha kuuzisha. Niko na magumu yangu ni bifulani. Wewe unashoshona kile kitu kia bwaka. Kimu kitu kishavalia lakisha tumikishiwa. Sasa mnapataka mnakataa bitansi humo. Tunapataka ndio. Tunauza. Kitasi kima 300 hapa tunalipaka. Kila siku. Kila siku 300. Bayama. Sasa hizo hii haina soko. Ni parcele ya mtu. Ndio ile banasema ni parcele ya mtu. Na banapatana na mtu kama ikala hapa mbele ya nyumba yangu. Sasa vile mtu mwenyeko mudavi anauzisha mbele ya nyumba yake. Sasa vile mtu mwenyeko kamkologona anauzisha mbele ya nyumba yake. Ndio na bobe hapa. Sasa muna ile mikanda bana kuachia na wewe nini kitanzi? Bana nataka kitanzi na bana sema gani? Soko gani? Sema soko ya bwaka na bana sema mega dela vile njoo mwenye bila bitanzi. Ile so ile kitanzi. Si banaandikaga kule soko kama ni nini? Ni katre kwe banaandikaga. Soko luku atuika banaandika. Jua. Kani lukuga kama. Maga ni kitanzi atusoma tunakabebaka tunakatia tu pale tunapata truasa. Oh la la. Oh la la. Bon, sasa furaha gani yenyewe mko napata mwa hii kazi? Paski kwenye kuko magumu, hata watu biko nalia. Ah samani tuseme, hata watu biko nalia kuna wasa mwa bana mwache kwa kulia tukunywe kwanza nini? Furaha yetu. Tukunywa kwa bui. Furaha yetu. Ni wakati sasa vile sina magumu hapa kuna mtu anakaa kuninyanyasa. Na uzisha kitu yangu hapa kia 10000 francs napata 1000 francs. Sasa niko na hesabu fa nombre ya bitu natoka na 5000 yangu. Naenda msoko naosa matembele yangu napika na bukalibu wangu na kulia na kunywa maji baridi na lala. Sasa ndio furaha yangu. Sasa sasa kama zile 5000 francs ya interest nalipa kwa polisi furaha itakuwa yako. Mbona hali yako haionyeshi kama uko magumu iko naonyesha tu sasa vile uko. Ah juu mwiki kipindi. Niko mko mfura. Napata deni. Tucheke basi. Nishapata 15000 yangu hapa nataka pelangu nikilimba. Tucheke tuko mfura. Si tuko mfuisa. Tucheke basi. Polisi akikuya hapa. Pale nyona ni complete. Leta telefone tukuuze. Kama unataka hizo kwa telefone yako. Leta telefone. Maji hata mimi naweza kuniuza. Sitakuuza na kutia kwa nyumba. Leta telefone tukuuze. Nakuuza wewe na kutia kwa nyumba na kudirisha na kulisha na kubalisha. Dada ananulisema tena jina lako. Dajizel. Maarticle gani zaidi yenye iko humu zaidi? Kama mtu mwenye anatoka Kinshasa na toka Norvegia na toka Kabangoshenda, peteza anatoka Kasongorive, peteza anatoka Maulumwanda. Peteza anatoka pale nini Kamvimvira. Ndio. Ma article gani zaidi yenye iko humu yenye natoka kasana zaidi hapa manguo mimi naona manguo iko hapa biti ya plastiki biti ya plastiki biungu matela maga kila kitu bilato masalon biti vi unabiona hapa sasa da Giselle tuulize kidogo mimi sikutusi hapana wala mimi situsi benye bana faka zium hii hali ya kuuzisha bitu hapa bya bwaka nzoto abo au ni same bon ni same sema kaka uhuru sasa vile mimi niko uhuru kwako sasa vile mkebuka mtanganyika uko uhuru kabisa haiwezekani mmoja wapo wa kusababisha hali modele mwa fulani ya uizi uingie mkartie au yajibia jeri mimi nasema vile paske mtoto yako wewe anajua kama nikibeba hii montre ya da Giselle kwenda na kusoko kubwa abatauza lakini kipeleka kubwaka nzoto batafani ni batayuza haita kree moja wapo fulani wa kuleta ali ya bwizi province yetu ya Tanganyika ya papa Zoe iko na kree bwizi juu tunajua kwanza kufernera wetu apendi bwizi kitu kia kwanza vile atua ile tunafika mtoto akikiana kitu kia bwizi hapa tunamuliza nani anakutuma sasa mama yangu tunaombea wale mtoto hapa tunaenda pa kwa mama yake kisha sasa tunaenda kwa mama yake anasema kile kitu ndio mimi nilimtuma tunauza. Lakini kama antuangamata munjana tujelejele tunangamata tunamwambia wako mwizi kudia na vitu vyako tutakuuza tena. Bon. Na hiyo tunapeleka kwa polisi hapa pepe hapa nyepe tunapeleka. Kama mtu anakuja tu na sasa hivi niko na telefone yangu hapa na mimi nakutana tu na mtu mwingine mweko anapita. Moyo wake akutafuta bintu hapa. Naweza muzishia au mpaka nichunge order kwenu. Order imeile order wewe sasa hivi tuko hapa. Wewe mpita na njii. Hautauza kitu hapa kama sasa tu ya kiuza. Ilipo si benye soko tukiuza kwa kile kitu isha naonyo utuuze sasa. Tunasema naikalia hapa, tukaikalia kupata makao. Munalipaka hapa? Tunalipaka. Munalipa mwenye nyumba? Mwefendi, mwa tunaye fence di semaine hapa tunalipa 2500. Na kitansi tunalipa par jour 300 francs. Lakini iko ni kuko magumu kameme. Hapa? Peko magumu. Est-ce que kuko tu batu mko na comité yenu? Mko na comité. Mko na comité tuko na maire chef. Maire chef eko. Eko hapa alizala hapa isiyo niko mu repo. Lakini suwa keeko, sekretere eko, tuko na polisi. Polisi wetu. Mwenu umepegwa na mupi? Polisi. Sasa uko na titre gani? Mie? Mie jina yangu tu ni animatere. Uko na anime tu? Hapa sasa vile wapakewa kukutatiza, mimi na watele maneno na yuza inakuwa yangu, afu tunaendelea mbele. Bon, wapendelevu, kama mtu anafabia mzuri, banasiriku mwankuraje. Merci!
Hawa ni ba mama. Ni ba mama biba nasema kwamba bo abawezi kubakia. Bo huko ba mama bengine benye biko na tofauti ya kufanya kazi. Eh? Unajua kazi ya ba mama bengine? Ah. Biko nafanya kazi gani? Ba mama bengine. Kuko mama mwingine anakubali maisha yake kupita pita. Bon, kuko bale biko napita pita na mwe bengine mko hapa mbwaka. Na sisi tunajinstalia hapa kubwa kwa joto. Na bengine biko nafanya kazi gani? Na bengine. Ah ba mama bengine. Ndumba. Ha? Bundumba baba. Hapa wakaminda. Umu mko baka lakini mzee la mioto anapata shukuma na ingia juice ya kunyaka pombe tangu kuzaliwa mama wangu alinikataza. Bon, sasa bale benye biko nabakia vile. Na mwe biko nabakia. Bale biko nabakia mule. Biko napata makuta kamema. Lakini kuna madhara yabo. Biko na madhara. Ndio, ya mazambi na magonjo. Zambi na magonjo. Ah, sasa mimi hapa niko naikala hapa sasa kwani nipate magonjo ya juice sasa unapata samfra. Nashukuru kibumba kibaka malengalenga ni thanks sana. Sasa nachongana. Tomate na matungulu na changa pale na kupigia watoto baba. Ndugu yangu usione kama mimi nacheka. Lakini ndani na furahi kwa mdomo lakini ndani roho inajaa vinyongo. Nikusema kwamba alia hata kama kotana mloko wako ya waka hata ndugu yako eh tu ni bebe niache hii kazi na pevuka. No no, hii kazi haiko tu paka bafame libre njoo bibi kona ataba Marie beko. Ba Marie beko. Beko. Huyu ni Marie, huyu ni Marie. Beko tu mimi, huyu ni Marie. Huyu ni Marie. Na iko napenda nijue ile magumu yenye bale bengine benye beko mubi nyumba. Mubi nyumba. Bale mubi bale ba mama bebe ko mule mu Mumangani. Mage bale ba mama nyoma ishawa hawawezi kuchuluzi. Mtu sasa vile mimi hapa unitoshe mbwaka nende mubunduma tawezi? Hautawezi. Sitawezi. Bo magumu gani beko nayo bo? Bo. Mage ni magumu yenye beko nayo balasema hivi. Abana magumu wake nilamuke tu busubu nenda kurumbata napata yangu nenda kuemea. Anapata nani? Anapata bwana. Anapata beko sema mule banaitaka ba ndege. Anapata ndege. Ndege anaenda naye mule mkichicha na mpika kisha anarudia na mpatia kidogo. Aha, kisha sasa magumu gani nyingine madhara gani yanaweza pata? Ukimwi. Ukimwi. Sio ukimwi tu lakini na kuna kuweza kuna magonjwa mengine. Sinosofisi, bono nini? Mama magonjwa yako mingi. Sasa mimi mubile biote nasema kumbe nijitenge na bile nifanye kazi yangu hapa. Tuko mu habari za mita usiwazi kama tuko ni kukanisa hapana tuko mu habari za mita na leo tulitembelea mtaa wetu ambao wanasema kwamba hapa ni pasoko ya nini ya Bwaka Nzoto. Monsieur son excellence gouverneur peut-être na ba bengine ba autorité ba ministre ba député amkwa na juaka amjuaki kama kuna kwaka eneo nzima ambao ba mama biko najitahidi wanasema kwamba bata soutenir province yote ya Tanganyika kwa kujiprendre en charge banasema bataiba abatenda kule kwa nyumba siki banaweza pata nini ile magonjwa me tutaenda kubona na bale baby wanaikala mwile manyumba tujue na bobo jua nini libapose bakale tu mwile manyumba bakuwa na chunga babwana bakuwe me ba mingi banasema kwamba ni deception ya ba lakini aina ya reception kuko wanangalia aje nyingine ya mtoto ai permettre kunya hotel meko naingia naona jikuta kwa mui aje vile mimi hapa nisha kwa menopause lwangu sio sikwenda pale maisha ishaenda wewe ushakuwa menopause papa baadhi ya kusani nini sasa nyi ulikuwa naongeza nyingine. Mimi niko naongeza tu gouverneur atusaidie kutusoutenir na maire de la ville. Est-ce que hapa hivi mwenyewe sasa atapenda kama ajenge? Eh, kama atapenda jenge. Sasa atamifukuza hapa? Ndio, juu nia yake na yeye kutufukuza juu kila siku kadogo akiona hapa ba polisi banakuya. Mutoke pa parcelle yangu vina vina. Maka tunanyanyasika na par semaine tuko nampatia 2500 ya parcelle. Bon, est-ce que mnaweza toka tena hapa mtenda fasi gani? Kama yake mtosha. Akatupatia fasi ya kuikala. Tutatoka hapa. Tuko na mulipa leta 300 francs. Ah, maka hivi yanabidi mijenge. Atujenge. Sasa asitutume fasi na kuna activité. Unaona hii fasi hapa basi baba watu wanapita ba mingi iko pembeni ya soko mbona natoka pia anapitia hapa anapitia pa hizo. Est-ce que hii bwaka iko tu hapa Kalemi au na Mbulula iko? Lubumbashi iko Kishasa na kapitale. Umuulize na kuvergera atakwambia kama hata na Kishasa iko. Na Kishasa iko. Kuvergera umuulize. Hii bwaka. Si kuvergera mimi ndio nampenda kwa umuulize. Ah. Alafu nini? Kule kubazungu nako iko. Kubazungu. Occasion. Hata okay occasion de robe biko. Iko huko. Mal mantonda ndio kasai. Aha. Umuliza hata kupresident ya mal mantonda. Mal mantonda. Mal mamba ye mukasai mukusenga. Bon, sasa da Giselle, mimi nataka kuachana na wewe. Lakini hapa niende, niko napenda ni jua hapa jua inanipiga sana. Niko napenda ni cheke kidogo. Cheke. Mama yetu njoo huyu. Ndio. Ndio nitaongea naye. Mlisema mko na komiteni yote na kila kitu. Ndio. Sasa kama tofauti ya bo tu wanasema sasa vile watu bazima tusiseme biungo kwa jina isikwe sasa tunafahamu makosa basi hapa watu yote biko natufuata. Mungu alimwambia Adamu tea kila kitu na jina. No bo mimi nakukataza usitee kila kitu na jina yake. Okay. Ndiyo. Nilikuwa napenda tu ujue tofauti ya mwanaume na mwanamke. Ndio. Mimi nikikumbuka mimi nasema kwamba usiseme ulala
Sijui kama unanielewa. Ndio. Usiseme biungo kusudi tu hapa na batoto badogo unatufuata hako. S'il vous plaît, benye biko nakula bon appétit na usione kama tuna midécourager. Eh? Bayo mapingana kamare. Yoka, na bi Sabino. Naza lengra pona nini? Je suis très reconnaissant. Hein? Tikete nzambia pambola bino. Mosala na bino ekende liboso. Ezo nga simate. Donc mangro koto. Ah, mes respects, moi colonel et moi nani, mama pete, mapete, mapete. Mwa. Bon, niseme hivi. Tafauti ya mwanaume na mwanamke. Ha? Sinajulikana? Inajulikana. Hmm? Ndio. Bon, mwanamke njo anabebaka mimba. Ah, sasa bila mimi niko na yango afanya na bwana. Anazala. Sawa? Mwanaume anyonyeshaki. Sawa? Ndio. Mwanamke anafanya nini? Ananyonyeshaka. Okay. Nadhani ile mambo mbili ndio yenyewe tofauti kabisa na nini? Mwanaume na mwanamke. Lakini hii vingine vyote si wote tuko sawa. Wewe na damu ya rangi ya mwekundu na mimi na mimi mikono mbili na wewe mikono mbili, miguu mbili si wote. Sasa nilikuwa napenda niangalie hapa. Ndefu. Ndefu yangu mie ni ya chance. Niko chance. Bakutafuta makuta hapa juu nikiingia mfasi na watu wanashindaka kutafuta mimi nikaingia natoka. Ndio babangu sasa niambia kwa jina langu niko na jina tatu. Niko Wazabang. Niko Giselle Zinda. Niko kichwa kia paso kingola kinatoka na na mafi. Da Giselle mimi nafurahi sana. Mimi najiulizaga je mwanamke atakuwa na ndevu? Ndio hata nilimuulizaga baba yangu sasa uliniuliza lako ulinibandikaga la mtoto wangu ulikuwa na manyoa mwili wote. Mpaka ni hivi unakomala njoo nusu inapunguka nyara baki tu hapo. Mimi unajisikiaga nini? Fieri sasa unatembea niko kilo baki sasa niko mwanamke wa bahati. Uko different na uko tofauti na bengine. Na bengine. Maka Mungu ilibaki atu ngeniumba tu na umbile bana wao mpaka ningekuwa napiga watu bichwa ya ajabu. Tena. Bon. Sawa, lakini ba mijenge fasi. Baba, kwanza ukinitetea. Ukikuwa si utaweza. Angalia hivi. Utakuwa ni marogo ni marogo. Karansenki na nani? Bana jengea babi ndio nasiye. Hapa kila kitu tu. Mimi nilikuwa nalala pale sana kusikia tu wajua la kupendeka na kuona kwa RTG. Tanyo nikalamuka za ukaka huyu. Bana jengea. Napenda kuyo mjamaa lakini si yuko kabila. Kaka kwa murega. Bo mimi niko mkongomani. Mkongomani. Wapendelevu ni hapo ndio tunaendelea na tunafurahi sana. Lakini uzuri wa mambo ni kati kwa kati. Ndio. Bana sema kwamba haiko raha ndio bana kibakilia hapa. Na we policier, we sijue agent de l'état kama unakuwa unajua kama ni batu. Bana kia kufanya kazi mwa fulani kwa ajili ya kusaidia nini ba kaaji pia parce que kwa wewe kuwa soda inabidi ukue kwanza civil ndio unakuwa nini soda unabidi kwanza ukue civil ndio ukue nani policier. Kwa hiyo acha mimi niseme kwamba haiko bwizi na wewe mwizi kama mwe mnaitika kama mnambamba mwizi mnafanyaga namna gani tunaenda kupepe bali kwa tuambia kitu kia bwizi ilifo utoke nako hapo anataka kupepe mnasinye tunapeleka tuseke tumeni tunatutoka tutoka tudogo tudogo hivi tukatoka kama are tutato tunaga tunaiba vitu kama kato nakutuletea hapo acha tukasema hatuwezi kuuza vile vitu tunampeleka kupepe. Asante sana. Kwa hiyo tunashukuru sana na ukikuwa na lazima ya kufika hapa adresse ni moja tu adresse ya hapa adresse ni hapa kana niko natokea ngambo ya ukitokea ngambo ya Kisebo unavuka unatoka kwa baba Honore kama baba yake ya kuferne yapo ya nani ya député alisimukinji alikuwa ishatoka njoo pale ukipenda ukilola kwa zamani unaingia hivi njia kadastre utatukuta sisi tuko hapa tuko kwa mama Bwaka. Hatuna shaka na soko yetu hapa atuzaki tena vitu vya buizi hapa. Hivi ni mu province gani? Hapa ni province ya Tanganyika. Province ya Tanganyika vile gani? Vile de Kalemie. Vile de Kalemie. Commune peut-être tusende kule lakini hii ni quartier gani? Hii ni quartier Cadastre. Cadastre na hapa ni mwaveni gani? Avenue Lukuga. Avenue Lukuga. Kwa nani zaidi mwenye hapa hii parcel? Papa Honore. Utakuta ba mama ba nani? Ba mama Bwaka Tombola Bwaka Nzoto. Soko yoko koteke la Nzoto. Toza kukuza. Merci beaucoup. Ah oui. Ni kwa hiyo ndio tunakomea hapa. Acha lakini mimi naona soko ingalike inaendelea. Acha nene nione.
Naam, kwa hiyo wapendelevu tuko na conclure, tuko na clôturer nini émission yetu. Bana sema ni habari za mitaa. Mali popote ambapo unapatikana Kalemi na kando kando yake yote. Hebu nikwambie kama usistuki. Mama unasema jina lako nani? Mama Furaha. Mama Furaha. Furahisha wa kizimba. Mie njo Mama Furaha. Kazi yangu tunafapa kwa kazi yetu ya bwaka. Papa zoe tunakupenda sana. Ulala. Ndio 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 tunasema hivi Mama Furaha. Mama Furaha tuko hapa ni kubwa kanzoto. Ndio. Ndio. Kusema mambo ya politiki haiyakuwa mzuri zaidi lakini tuko hapa hivi. Aha. Ongea mambo ya nini ya bwaka nzoto? Soko yetu ya bwaka ni soko ya watu wa magumu. Mtu iko na krize yake, iko na kitu yake, olienda anatambisha mavi. Kimbilia hapa tunamuuza kwa haraka. Nikauza kiatu kyangu 4000 na ujisha 2000, sinapata sombe ya watoto. Ndio. Hii ni soko yetu zaidi tuko hapa ni bajane, baveve tulikufisha kama bwana. Mabato kumagari tunaona tunachoka. Ndio. Njo tunaikala hapa chini njo kutafuta. Chambua nini hivi huyo? Sombe kidogo kidogo ya watoto, kusomesha watoto, kila kitu ni hapa. Lakini tuko na magumu na tuko na raha. Kimya kwa magumu yetu tuko na chezewa. Mtu atatuma mtoto wake kesho kitu. Mtoto kitu ni cha nani cha mama yangu? Ananituma. Unauza kipande mama anazunguruka sikumtuma mtoto. Ile makuta uliuza inapotea. Kipande si peke tunakamataka mwizi tunampeleka kwa polisi. Siku mbili tu polisi anaachilia yule mwizi tunamuona iko napita. Ndio. Sasa tufai je? Kwa hiyo Mama Furaha, wewe uko unauzisha nini zaidi? Mimi nauzisha viatu. Viatu. Nauzisha manguo. Maplante. Tuone kwa bibi uko unauzisha. Viatu vya na karadio aka na karadio na hiki hatu unatia ngapi? Kila kiatu natia pale 2000 wakenzi mila ananipa na hiki hatu kiasengati nduka yake mzimba yoi na hii ni ya 2000 tunavunja me unayuzisha unayuzisha mungabi 2000 kenzi mila wananipatia na hiki hatu kia bei kule sengati mila mtu atakuwa na uwezo anakuyapa na kenzi mila anapata anapata soko ya watu ya magumu anapata. Unasikia vile ndugu yangu? Masami leo. Lakini hapa uko unapata munini? Mukenzi. Wewe. Aha. Na hii nako ni bwaka. Ndio. Ni bwaka ile bali mplante. Unaitia mngapi? Hii plante kwa magaze iko na 5000. Hapa mimi natia tu 2000 wa 2000 ananipatia. Na 5000 anipa 5000. Na hapa Bumere musoko iko na 5000. Mela ananipatia. Ndugu yangu naona kama ni ya faida sana, tena ni ya maana sana. Haiko kusema kwamba kuuzisha hivi njo inawashusha heshima. Hapana. Unauzisha nijua kumacho. Tunauzisha nijua magumu. Ni soko ya watu ba magumu. Lakini watu wanatuelewa mubaya, yeah, sisi tunatuma bezi, bakwe naiba wanatuletea. Sisi tutumake bezi. Bezi ni bezi tu njo maisha yabo. Atutumake bezi. Asante sana. Ulikuwa na nyingine la kuongeza Mama Furaha? Hapana baba. Tunashukuru sana. Wapendwa wapendelevu wa Radio Kula Zotanganyika, niwaambie kama tungaliki mwa habari zetu za mitaa, ni kusema kwamba tuko mwa quartier ambao tuko na ndugu yangu Bade habari yetu. Ah, si tuko salama huko. Habari ya siku. Siku salama kabisa. Province inasema nini? Mamba province. Tunaangalia mwendo wakubwa bwana tutajua sema province kama inaendelea. Messi baikaji tunaiona tu tuko salama. Salama kabisa. Dada nene. Dada nani? Danema. Danema. Unaniambia nini? Uko sawa? Sie tuko sawa. Na mukartie tushibote kisi tunekalaka tulizalika au tuko tu sawa. Me bageni ndio biko na kia kutuletea matatizo humu mu quartier. Bageni biko anatuletea matatizo. Punde kidogo tutaijua matatizo gani. Ndugu yangu anasema jina lako. Mimi naitwa jina kwa Paul. Paul. Paul na huko mkaji huko. Ndio. Ndio. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Aha. Dada. Naitwa Dabiju. Dabiju. Mimi naona kaboro. Ndio, niko navuta. Ni kani ni gani? Vuta kwa tu. Ni kawaida gani? Wataona? Kazi yako. Leta huko tumbako. Ni kawaida mwanamke kuvuta dana. Dato to dana. Dabiju. Dabiju. Ndio ni kawaida kwa sababu na akili yangu mimi pagisa nitumikishe. Na hapa tuko wapi?
apa? Tuko pa Kije. Pa Kije. Kije manake nini? Kije. Sasa nifacha banamuke benye atuna babwana ndio tunaikala hapa jua tupate ile kidogo kusaidia watoto wetu babwana walituacha na watoto watusaidie. Tunakuwa naishi hapa sasa bila atuna babwana. Ndugu yangu ni kusema kwamba hii neno naisikia tena hapa. Na nilisikia wakati tuliingia pale pasoko. Tulikuwa mimi na wewe ndugu yangu tuliingia pale pasoko nini abwaka nzoto. Batu ya ba mama baby kwa mule mbwaka nzoto banasema kama no. Tunaingia muhimu kazi parce que tuko desi ba bwana bali tu decevoir bana tuacha na watoto wengine bana tuacha hivi wengine hivi njoo bana naona na amwani ingie huko dada nani na yeye anasema kwamba kama na dada nani Dabiju na yeye anasema kwamba kama yeye anaingia humu mukije ni kusema kwamba hana bwana bwana alimwacha na watoto 2 3 na njoo naona kama hakuna jinsi ya moyo abakie hapa kusudi aanze kupata makuta batoto kukula na kusoma. Bon, tunaweza kusema bitu sabili batu bazima tuwezi sema biungo bia mwili. Unaipata makuta ni namna gani? Makuta? Pale bagarisoba na kia wana tukabula makuta mademile demile. Tunapata pata ile kidogo kidogo inatusaidia. Yani munaishi nabo na boba na mipatia na boba kidogo kidogo. Hey, tunasaidia na. Na anakupatia na we makuta. Hey. Hey. Na makuta par jour kwanza. Par jour unaweza pata makuta ngapi parce que ni kazi par jour Mungu akisaidia hata 25 unaweza lala nao na lamuka nao Mungu akisaidia par jour anaweza pata 25 ama 20,000 yake na asubuhi inasaidia nini na unasema kinyuli ingilia mwe kazi ni juu bwana alikuacha bali naniacha na watoto alafu kama unapata bwana Naweza itulia kwangu na ikana ananichingia batoto bangu na mimi natulia na acha hivi vyote. Sasa utampatia wapi? Utampata paka umumu au? Hapa hapa naweza mpata bwana maneza ukia na yeye kunahangaika na bibi na mimi naongeka chini na bwana tunapatana hapa hapa na nanitosha hapa ananitia kunyumba tunaikala. Asante sana. Uliwahi kuwa na batoto wangapi? Mimi niko batoto 6. Batoto 6. Wanaume wangapi? Wanaume 1. Wanawake 4. Wanawake 5. Ha. Pole sana. Una kizazi kizuri. Dada Daneema, magumu gani zaidi yenye mko nayo kwa hii eneo yenu? Magumu gani? Magumu yenye tuko nayo ni juu ya bapatrouille zaidi. Bapatrouille abafanki tena patrouille kwingine. Juu bana yo tu hapa pana kwa kaba na mke na pana yalaka banaume sana. Njoo bana kwa na fanto ni 19h bana kuya hapa bale banaume bote bana kimbi. Bakishaona tu teni na bunduki juba nafika hapa bananza tu kukamata kamata tu banaume bure na bana bakamata na bengine banaenda ti centrale sa vile uka polo mwenye kwa hapa bali mkutaka tu mkulala munyumba mule Alisha anafanya miezi munane mu prison jana njo leta yo peke na mtosha mu prison akusamba na mtu akulipa kitu kwa mtu na banaona tu asema na dossier bali kwa batano hapa kwetu bali funga banaume me utaona leo leta inatosha huyu kesho manke leta nayo iko na tukosea hapa kwetu juice yenge ilikuwa sema hata kama tunavutaka mabange tunakunywaka mapombe tungelikuwa na pasulana hapa kila siku lakini tunavutaka mabange yetu na mapombe yetu tunakunywaka atupikanake hapa lakini basoda bakishangia hapa na bana bakuta bale babwana yetu bengine juu na shi tuko na bale babwana yetu benye tunaweza kufoma mambo yetu yote busiku tunalala napo. Me basoda bakisha bakuta bale babwana yetu atabeko na kula machakula yetu hapa juu na kwa kama mzuri. Ukipata 25,000 utaemea bien. Utaemea bien. Sasa bakisha kuya hapa kuza pombe, bakikuta bale babwana yetu banaanza kubakombanisha, bengine banakuwa na bakania, hiyo na butu soki na koti na patrui na kokanga yo boye na boye, banaweza kuya hapa kupika batu makofi. Njoo insecurity yetu tuko nayo hapa kwetu. Da toto. Da nene. Da nene. Da neema. Da neema. Unasikii? Mi familia yangu iko mumu mkalemi. Na mafamia yangu iko na mabienfe mumu mkalemi. Na batoto niko nabo, niko na batoto 3 banamuke, na batoto 2 banaume. Mtoto wangu mwa mwanaume ni diplome kwa Lubumbashi kusoma. Sasa da neema, uko na bale batoto bote na familia yako iko hapa mkalemi, kwa nini uliamua tu ukiobakie mumu? Jugi si niko hapa, nikienda kulomba familia yangu wenjo kaka yangu, unisaidie, kesho nisaidie. Au taweza, utaniambia na wako na mapasho wa bibi yako. Njoo maana wewe sijui ni nini na nini. Sasa vile mie kwa si yao leo akadepo kuzaliwa. Kama ni watoto wote 5 ulipapata. Wale watoto banani paka tu mamimba. Na bazalia pale pale petu. Kisha tena na baacha pale pale. Unasikii?
Lakini kusaidiana, tuko nasaidiana na familia yangu iko nanisaidia kote batoto. Na unasaidia batoto? Ndiyo. Na familia yangu yenyewe naisaidia lakini mufaso yangu kwanza kisini kwa. Eske banasema kwamba no kama mtu ukijua bom, sasa iko kukudharau wala iko nini. Kama ukijiweka muhimu aishi kwa sababu unajiexpose, parce que kuko mtu mwingine mwenye atakuya atapenda aishi na wewe bila condition yoyote. Na wakati petite anaweza kuwa na magonjwa yake, anaweza kuwa na magonjwa. Mikisha prudence. Muhimu siku. Mwingine anaweza kuya na nakwambia kama au kwa kuaminiana na unaishi naye vile. Tunaenda kupimisha kwanza. Juna si tunaingia kama mumarenyo ya baba na mke ba kujikalia. Tunayua gisi gani ya kujikinga na ba daktari hata ku general bengine banatujua banakuyaka pa kutuletea ma prudence. Batu ya nini? Ya general. Bana tufanishishaka vile utona samu ama siku ingine bana tuitaka si bote banaenda kutupima. Kisha na bana tukabula makado. Eske ndiyo bana bapachaka nini makado. Eske akuyawai mmoja wetu, nikisema vile mmoja wetu akuyawai mmoja wetu mwenye anishabatika bahati mbaya na anapata magonjwa na anafika anafariki hata kufariki. Hakuna hapa kwetu, hatuyafusha mtu mwili hari. Lakini unajua kama kuko magonjwa kuambukiza? Magonjwa haiko ya kuambukiza. Sasa vile magonjwa gani? Masida. Sida. Mableno, mabibo. Mbo, ma infection mingi. Mwile yote unadetai pale ushaka wahi kugonjwa magonjwa gani na ukapata matibabu na ukapona? Siatunzwaka. Hawaya gonjwaka. Siatiwa serumu. Niko tu hivi. Wala sigonjwaki hata paracetamole sikunywaki. Asante sana ndugu yangu, unaweza jiuliza kwa nini huyu bwana yuko anapenda kuuliza na maulizo ya vile. Kwa nini? Ni kusema kwamba kuko watu wengine kama anaona mwizi anaiba na anapenda ampige jiwe. Mimi haujue jua nini aliiba. Haujue jua nini aliiba. Mimi na sasa utaenda kujiuliza ukienda kupata majibu, kumbe singempika jiwe. Unasikia? Singempika jiwe. Na unaweza kukondanesa, no jua nini anikala mule. Mimi ukiuliza na ukichunguza vizuri tena sasa kumbe siwezi mlaumu, anaweza ikana pale. Iko sawa vile wewe mlimaji unaenda kulima na wewe. Hawezi kukulaumu sababu unaenda kulima. Iko sawa vile wewe diploma na wewe, hawezi kukulaumu sababu unaenda kusoma. Basi, turudie hapa tuseme ndugu yangu, hebu hii eneo Kadastre. Munaishi je na serikali? Nikisema serikali ndio ushanisikia? Ndio. Tunaishi tu gisi dada nasema disnever hiyo mapatrui ya babetu basoda. No, nikisema serikali nikisema kwamba kujiorozesha kwa serikali. Ndio. Sie gisi dada nasema hapa fujo tu na kuyaka tu ile ma disnever watu wangalimu kutembea. Eske muko autorize muweke hivi? Oui. Muko autorize na leta kama anamifamu kama na muko na milango ngapi hapa? Ndiyo banajua. Responsable mwenyewe hapa anajua chujue kuna mikanda. Bana kuya. Ya juu na ni kazi yake ya miaka anakuyaka hapa baleta banakuyaka hapa na mamikanda. Na magongo hapa baki ana hapa ma controle hapo. Na vuta ma sigareti, na bale bote bale bali tuachia. Na bale ba ku general bote bale ba docteur bote banakuyaka hapa. Jua benge kwa kitambulisha benge wana fika hapa. Kila mtu ana mikanda yake yeye banayulikana nayo. Antuka? Sasa kama lina mitokea la usiku. Kama usiku pum munaenda kukimbilia kwa nani? Tunapikana ka sasa nabo. Juba kikuya moto na sisi tutajifanya tu moto. Tunachungaka sasa tufanye vile tuone kama leta itakuya mebana kiaka kutunyanyasa na sisi tunaona vile tutaweza kutulia. Juu sana mangaribi hapa bana mke beko na janda ba kukatre kwa bana kuyaka hapa. Ba kukamko bana kuyaka hapa. Maake bandumba ba mingi. Ikala kimya kwa ndumba. Kwa hiyo tutaongea na nini na nini na papa. Kwa hiyo sasa mama nirudi tena kwako kidogo. Bale batoto yako. Bale batoto yako. Una prepare vegan, una batayarisha maisha gani? Bale batoto wangu. Nabatasha basome, Mungu atamsaidia kipata diploma anapata, mwanamke akipenda kuolewa bana moa. Kama akipenda na yeye tu aingie na yeye mwanamke nyumba. Hawezi ingia mwikazi. Hawezi ingia. Na mimi siwezi kupenda kusweta mtoto wangu aingie mwikazi, jumi haina kupenda yangu. Unasikia pale mafaida ya ulizo yangu? Wewe hawezi penda mtoto wako aingie mwikazi. Na wewe njoo kazi yenyuko na kwa nini? Mie? Kazi mbaya. Ni kazi, sege miko nafaa juu ya kusema juu ya sina vya kufanya.
Ami siweze kupenda mtoto wangu aingie mu maisha niko mwao. Naweza penda aolewe. Aolewe, aikale kwake, afanye vyake na babu yake na mtoto watoto wake bila tazalaka. Basi mimi ninashukuru. Lakini ukisikia kama mtoto wako na yeye anaanza sasa vile utaenda kumkaribia. Siwezi kupenda. Hawezi penda. Eh. Bom, sasa sikuna kwa makazi nyingine yenyewe mtu mwanamke mwingine biko natumika sasa nenda kuta pengine mama mbwaka nzoto, pengine biko nauzisha samaki, pengine biko nafanya nini? Sin mutai. Mutai. Bom, uma wewe ingia tu anatanda mwa deux mois unapata mtaji wako na unaenda kutumika kazi nyingine. Naweza kutumika. Basi asante sana. Sasa nakusikia na uko unavuta mesi kawaida hapa kwetu Kalemi, eh bana mungi bavute sigareti sijue mimi nalanda pale si kawaida lakini hapa kwanza penye tu haina pa mama Lutala. Ndio. Na ile pango leta yote na yuaka sema hapa njo kwa mama Lutala. Eske bana mke bana vutaka sigareti? Mimi nakuta wewe unavuta sigareti. Ndio. Navutaka sigareti. Tena navutaka na bangi. Asante sana. Wapendelevu tuko na papa hapa naweza kujitamka. Okay. Merci tunakuwa tunapromoka kwa mwisho. Na alikuwa anasema Da Neema na dada nani? Aziza. Da Aziza. Da Aziza alikuwa anatukuta nyuma. Da Neema neno lako la kuagana paske tunakuwa kwa mwisho. Mimi napenda tu serikali itufanyishie kwa nguvu sana. Malgré patrouille kwako. Mais si kwetu patrouille ya mwilu pango yetu inakuwa tena saa kutunyanyasa wala na pale chini pa tanki pale. Ile patrouille pale pa tanki hapa chini. Leta ikazie kwanza mukazo. Manke basoda beko nafanya hata kama bengine balikuwa hapa, bengine banekala pale pa tanki. Shunaona pana kwa kagiza. Beko nasomba matelefone ya batu pale. Banapika batu. Hata na banamuke utaona bana basomba tena ukiangalia ile sanye bana bafungia huku juu kuchini ni chini. Utatokea kubalabala unakuta batu tele bakuzisha kila batu beko kule me huku bana kia kutuintercale na si tushinde gisi ya kuishi. Njoo moye muji mange muambile ta ajikonseye kweli hata auditeri juu ya basoda kweli vile ni kushusha reputation ya basoda mwika. Lakini sisi tunashukuru sababu sisi tunafika mnatupokea hapa. Ndio tunapokea tu kila siku. Dada ulikuwa na la kusema? Mimi ndio na la kusema. Ndio. Kusema mimi ni hivi bali ba formi bezi bako na kia kuiba. Ma telefone naenda. Makuta yetu naenda cheba ndumba. Aina bien. Aina bien. Asante sana. Kwa hiyo tunapenda tuagane na mwe, tunasema mbaki vizuri. Ndio tutagane na mwe, tunasema sio kagane kwa nina siri. Bale tena. Iko na huko nini nini? Sengsa. Unaikunywa TV bila kutia mchu mvere. Oh, unakunywa mimi. Pima kwa tone. Darebo. Ni bambe kunikunywa. Abe. Naam. Pale unasikia mwili? Nasikia bien. Pale unasikia bien? Asante sana. Wapendelevu ni kusema kwamba lakini mko na droit na mwele ta michunge. Na kapote hakuna. Pote pale mnapatikana kenye kuwa na mwanzo sherti kikuwa na mwisho wake. Tulitamba mimi na wewe wapi. Ulishajua leo soko ya Bwaka Nzoto ni nini? Na tunasema shukrani zetu za dhati zimfikie huyu kwanza mwenye alumba mbingu na ardhi. Shukrani zetu za pili zimfikie pia ndugu yetu ambaye anaitwa jina la Ali Omari bin Simkinji, gouverneur, vice gouverneur honoraire mwenye alitupatia kitu kusudi upate kuona pale kwenye huko pale katre kwa fasi yote kwenye unapatikana. Ni shukrani, niseme pia shukrani pia kwa Dominique mwenye alikuwa ananipatia micro, alikuwa ananipatia kamera ya kwake. Niseme pia shukrani pia kwa ndugu yetu ambaye anaitwa kwa jina la Rashid Mulambe. Shukrani pia ya zazati mfikie kwa bwana Yave Mushide, Mimbrise, wote staff yote ya RTGT kwangu mimi nasema kwamba merci. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye.